Baadhi ya story ambazo nimekuwa nikizifuatilia kwa ukaribu sana ni story yake msanii Kollidee kuweza kufunga pingu za maisha. Tutafahamu kwamba msanii Kollidee yuko kwenye kikundi ambacho kinafahamika kama The Ipers, ambacho tunafahamu ni Kollidee akiwa naye Kden wao wanatuletea nyimbo za injili. Na kunazo picha ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye Kollidee kuweza kufunga pingu za maisha. Pia nimeweza kupitia kwenye mtandao wa kijamii wake Kollidee na nimeona ameanza kuandika hivi: akisiamini leo mi sio bachelor, Valentine's imekuwaje wakuu? Tafahamu kwamba hii aliweza kupost siku ya Valentine's na akaweza kuweka wazi kwamba yeye sio bachelor tena. Je, unahisi ni kweli msanii Kollidee ameweza kufunga pingu za maisha ama ni video shoot walikuwa wanafanya? Kwa sababu tumeweza kuwazoea wasanii wengi kama wanataka kutoa nyimbo ya kimapenzi hivi wanaifanya inakaa ni kama ni harusi ya ukweli. Je, unahisi ni kweli msanii Kollidee ameweza kufunga pingu za maisha ama ni video shoot walikuwa wanafanya? Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari za Eid pindi tu zinapochipuka.